Mtazamaji wangu, kama tunavyojua, leo ni maandamano Thursday, na tukiweza kuangalia maeneo mbalimbali humu nchini Kenya, tunaweza kuona waandamanaji wameweza kukita kambi wakiwa wameanza kujiumba ili kuweza kufanya shughuli zao za maandamano. Na tukiweza kuangalia hapa jijini Nairobi, mtazamaji, kama eneo za street za CBD, tunaweza kuona watu wanaendelea kujikusanya ili kuweza kuanza shughuli zao za maandamano. Na tukiweza kuangalia kama walivyokuwa wameongea pale katika Twitter Spaces, tuliweza kuona wakiweza kusema leo hakuna mambo ya Occupy State House ama Occupy Parliament, leo ni Occupy Everywhere. Tukiweza kuangalia, hii inamaanisha kwamba waandamanaji sasa hivi watakuwa wanaingia maeneo mbalimbali humu nchini Kenya, kila mahali, ikiwemo Parliament, ikiwemo pia State House. Pia tukiangalia, watakuwa wanaingia katika state offices zote hapa nchini Kenya. Na tukiangalia, mtazamaji, nitaendelea kuarifu kile ambacho kinaendelea hapa nchini. Na tukiangalia sasa hivi tuna katika maeneo ya Mombasa, maeneo ya Kisumu, maeneo ya Molo, maeneo ya Nakuru, watu wanaendelea kujikusanya ili kuweza kuanza shughuli zao za maandamano. Na kama tunavyojua, mtazamaji, tukiangalia, wanaweza kusema leo itakuwa ni peaceful demonstrations. Wanasema hapo ambapo tuliweza kuona President William Ruto akiweza kusema kuna criminals among protesters ambao wanaendelea kuharibu mali ya wananchi. Na wanasema ya kwamba leo itakuwa ni peaceful protest ambapo tutaweza kuona kushuhudia maandamano yenye utulivu. Sijui maoni yako ni gani, mtazamaji, tunaendelea kuangalia hapa, na mimi nitakuwa nikiwaletea update zote hapa kuhusiana na maandamano.